Karibu tena. Shule ya kibinafsi ya Bridge International imeandaa kongamano la mafunzo kwa wasimamizi wa shule 350 kote nchini. Kongamano hili linanuia kuinua kiwango cha masomo kinachotolewa katika shule zote 350 za Bridge International. Serikali ilipozindua mtaala mpya wa elimu humu nchini, jambo lililojitokeza ni kwamba kulikuwepo na haja ya walimu kupewa mafunzo maalum ambayo yanarandana na mtaala huo. Kwa mujibu wa msimamizi mkuu wa shule hizi ni kuwa wanaangazia utumizi wa teknolojia madarasani sawa na mtaala mpya na kuwapa walimu hawa maarifa ya kudumisha uhusiano mwema na wanafunzi na jamii kwa jumla. So an academy manager is one who is the overall leader of an academy. So when we bring them here on board, we also take them through leadership and development courses on how they can be effective leaders and how best can they work with the parents. How best can they work with the community? How best can they work with the community leaders? How best can they support the teachers when teachers are in class? And how best can they protect and also support the pupils so that effective learning will be happening? Yes. Shule za Bridge International zimekuwa zikiandikisha matokeo bora kote nchini na hivyo wanasubiri kwa hamu Waziri wa Elimu Amina Mohamed kutangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha 8 ya mwaka huu. You focus on the pupil, getting to know their weakness, getting to know their strength, such that in addition to the teacher having to moderate and pass knowledge in a class, they'll also be in a position to focus on a specific individual pupil based on their need. And what that has led to is our improved performance. So this year we're even expecting that our performance will be much, much better than what we had last year. Aidha, wasimamizi hawa walitunzwa kulingana na utendaji kazi wao katika vitengo tofauti. Hatua hii inanuiwa kuwapa motisha wasimamizi hawa ili waendelee kutoa matokeo bora zaidi katika shule wanazo wakilisha. Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni John Muigai.